Yeye ni Mungu basi, yupo kila mahali. Unaona, huko kila mahali. Nilifikiri tu ningeliacha tu lining'inie nione jinsi ilivyoshikilia. Mwajua, yeye yupo kila mahali. Yeye hilo linamfanya yeye kuwa Mungu, maana Mungu pekee ndiye awezaye kuwa kila mahali. Kwa hiyo yeye alisema mwana wa Adamu ambaye sasa yuko mbinguni. Naona hakuna mtu aliyepaa juu ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu ambaye yuko mbinguni. Huyo hapo amesimama juu ya nyumba, lakini yuko mbinguni. Unaona, yeye yupo kila mahali. Hilo linamfanya kuwa Mungu. Hicho ndicho kitu tu kinachoweza kuwa kila mahali, ni Mungu. Sasa usiku wa leo nilipata tu sehemu ya mwisho kabisa ya ujumbe mzuri sana wa ndugu Neville kwa kanisa. Mungu na aubariki na auongezee. Na unaona, aliwaacha mkibakia pale kwenye kutafakari. Hilo ni njema. Wekeni hilo moyoni mwenu daima. Na sasa tutakuwa na ushirika usiku wa leo, na huo ndio wakati ambao sisi sote tunaufurahia. Nina hakika, nafikiri ndiyo furaha ya moyo wa Mkristo, ni kujua ya kwamba anakuja kutimiza amri ambayo Yesu alituachia. Kuna maagizo mawili ambayo Yesu alituachia, mambo mawili. Moja ya hayo ni ibada ya ushirika, na hilo lingine ni ubatizo wa maji. Vinginevyo hakuna gusa shika, hakuna lingine lililoachwa kwake. Unaona, hakuna vitubio na kujikokota kwa magoti yako na mambo hayo mengine yote. Ni ubatizo tu wa maji na ushirika. Kwa hiyo daima tuna furaha sana kufikia jambo hili. Ninaamini Biblia ilisema, heri yule anayetimiza amri zake, wao wana haki ya kuingia kwenye huo mti wa uzima, kwa kuwa katika mji huo, mji mtakatifu, kwa kuwa huko nje wako mbwa, washerati na kadhalika, ambao watatupwa nje. Halafu ibada ya ushirika daima ni jambo zito sana, kwa maana linatufikisha kwenye shindano la kuamua. Unaona, kama tutakavyosoma hivi punde katika maandiko. Tunaye ndugu Brown anayeketi hapa usiku wa leo, ndugu Dauch na ndugu Brown na ndugu Makini. Siwezi kukumbuka majina yao hao ndugu wengine wanaoketi kule, lakini tuna furaha kuwa pamoja nao kutoka huko Ohio. Ninamwona ndugu Pat Taylor hapa na ndugu Striker kule nyuma, wahudumu wa Injili walio nyuma yangu, ndugu Collins pia na ndugu Hicks. Sasa ndugu Striker, vipi kidole cha mkeo? Kinapata nafuu? Aha, alipata ajali, naye akanipigia simu juzi usiku, na wakati nilipoingia kutoka kwenye simu nyingine ilikuwa ni kama saa 6, saa 7. Wala sikumpigia simu wakati huo asubuhi yake. Alikuwa anashona, na kwa njia moja ama nyingine akajichoma mikononi kwa sindano, ikaingia kwenye mfupa ama kitu kama hicho. Ndipo akajaribu kuivuta namna hii kutoka kwenye cherehani ya umeme, na alipojaribu kuifuta ikavunjika namna hii. Ndipo akajaribu kuing'oa kwa meno yake. Maskini mama huyo akijaribu kuing'oa kwake, akaivunja mahali pengine mkononi mwake. Basi akasema, omba tu na itakuwa sawa. Ninapenda hiyo imani halisi, kushikilia pale mahali hapo.
Ninaipenda hiyo. Dada Streka ni maskini Mkristo mpendwa, nami Simoni hapa usiku wa leo. Kwa hiyo ninaweza tu kuzungumza juu yake. Yuko vema, afadhali ninyamaze. Yuko hapa pia, sawa, vema. Tunafikiri ndivyo ilivyo. Hata hivyo, dada Strike, sasa ndugu Makini aliomba, ninaamini hapa muda fulani uliopita, ya kwamba tunasikitika Bilipo ndiyo kwanza anikumbushe juu ya jambo hilo, juu ya kule kuwekwa mhudumu kwenye huduma, ama kwa maneno mengine kuweka mhuduma kimaandiko kutoka maskanini. Hiyo ni kweli ndugu Makini, nilifahamu jambo hilo vizuri. Sasa cheti chake hutolewa. Sasa asubuhi ya leo sikujua nitakuwa hapa kuzungumza, lakini baada ya kuja hapa na ndugu yetu hapa anayejaa neema na upendo, aliniomba nije na nizungumze nasi, tukaeleza kwamba kanisa lilikuwa ni kitu gani, na kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ulikuwa ni nini, na ni nani aliye nao na ni nani asiyekuwa nao, na jinsi unavyojua unapokuwa unao huo. Unaona? Kwa hiyo kama hukupata ujumbe huo, basi hao vijana wao wanazo hizo kanda pale ambazo zinaweza kwenda kwenye kanisa letu, maana ni ya mafundisho matupu toka mwanzo hata mwisho. Na ndipo nikatoa tamshi hili ya kwamba hakuna kitu kama madhehebu ya kanisa. Hakuna kitu kama hicho, ni loji la madhehebu. Wewe unazaliwa tu katika kanisa, na wakati mtu fulani anaposema mimi ni Mpresbiteri, wewe ni wa loji la Kipresbiteri. Unaona, kwa sababu unazaliwa. Mimi ni Mbatisti, wewe ni wa loji la Kibatisti, si kanisa la Kibatisti. Hakuna kitu kama hicho. Nasi tuligeuza hilo moja kwa moja, na tukaona katika Biblia ya kwamba hata kusema kitu kama hicho ni kufuru. Hiyo ni kweli. Hebu lisome moja kwa moja kutoka kwenye maandiko asili ya kono, kutoka katika emphatic Daglot, ya kwamba Biblia ilisema ya kwamba nini, ya kwamba nguvu hii inayoitwa kanisa imejaa majina ya makufuru. Unaona, wakijiita wenyewe ni Wakristo na kujifanya ni Wakristo na kuishi tu maisha ya namna yoyote. Mnaona, na bila shaka inalingana na ndoto ambayo dada fulani hapa kanisani aliota, tulioelezea hapa asubuhi ya leo. Sasa nyakati za Biblia, jinsi walivyoweka wahudumu ilikuwa ni kwa kutambua karama ya Mungu katika mhudumu huyu huduma. Hapo ndipo ninapofikiri ya kwamba watakatifu wetu wa siku hizi baadaye, ama si mtakatifu wa siku za hizi samani, ndugu wa mvua ya vuli, walifanya kosa mbaya sana kwa kuwekea mikono na kusema, tunakupa karama ya uponyaji, tunakupa karama ya unabii. Hakuna kitu kama hicho. Karama na miito havina majuto. Mungu hutoa. Mungu ameweka kanisani mitume, manabii na kadhalika. Unaona, hakuna kitu kama mtu mmoja kumpa mwingine karama. Karama zinatoka kwa Mungu, Mungu pekee yake. Na kuja kanisani, unazaliwa ndani yake. Hakuna njia nyingine ya kuingia ndani yake, na ndipo wewe ni mmoja wa familia na wa Mungu, ukiwa mwana na binti wa Mungu, si madhehebu, bali mmoja
wa familia. Sasa katika nyakati za Biblia, kama anavyosema wanachukua maandiko pale wakati Paulo alipomwambia Timotheo ya kwamba alipewa karama. Vema, alisema ilitoka kwa bibi yake Lois. Unaona, alipokezwa karama iliyotoka kwa bibi yake Lois, waliona ndani yake akiwa ni Mkristo hodari. Pia karama ya kunena, nao wakamwekea mikono kwa wakimtambua mtu huyo na kumweka mahali pake. Huduma ya kimitume ya kumwekea mikono apate kwenda kuhubiri Injili. Akatumwa kwa ushahidi wa hawa ndugu kwamba wao waliamini ya kwamba karama ya Mungu ilikuwa ikitenda kazi ndani yake. Hivyo ndivyo walivyofanya pia kwa wale wahudumu, kwa kuwawekea mikono na kumpa mkono wa kuume wa ushirika kwamba watafanya kazi pamoja kama mapatano mbele za Mungu, ya kwamba waliona karama ikitenda kazi katika ndugu huyu, ya kwamba aliitwa kwa ajili ya jambo fulani, nasi tunaamini jambo hilo. Nao wakamwekea mikono kwamba Mungu ambariki, na ilikuwa ni kibali. Na kama tu vile ningenini mtu fulani daima amenishtaki kuwa mimi ni Yesu pekee katika ubatizo kwa kutumia jina la Yesu Kristo, bila shaka ninakubaliana na jambo hilo. Lakini wakati unapobatizwa ili uzaliwe mara ya pili, siwezi kuamini jambo hilo, ya kwamba maji husamehe dhambi. La, ninaamini damu ya Yesu Kristo hulipia dhambi. Kwa hiyo si ubatizo wa kuzaliwa mara ya pili, lakini ni ubatizo wa ungamo. Ubatizo wako ni ungamo lako, ya kwamba unaamini ya kwamba kazi hii ya ndani ya neema imekwisha kutendeka. Kwa hiyo ninaambatana na wabatisi wanaposema wakiingia katika kanisa la kibatisi, unafanya maungamo yako ukabatizwa katika katika kanisa lao. Hilo lingekuwa ni sawa, mradi tu umebatizwa katika kanisa hilo, hiyo imani ya kibatisi. Lakini sasa kuingia katika Kristo, unabatizwa kwa Roho Mtakatifu, kuzaliwa mara ya pili. Ndipo unapokuja kanisani. Jambo pekee ambalo ubatizo unafanya ni nini tu? Ni ushuhuda ya kwamba unaamini ya kwamba Kristo alikufa akafuka tena siku ya tatu, nawe umemkubali kama mwokozi wako binafsi, na umekufa tena kwa mambo ya ulimwengu, ukionyesha ulimwengu ya kwamba ulikufa pamoja naye na umefufuka pamoja naye katika ufufuo. Ni tendo la nje ya kwamba kazi ya ndani ya neema imefanywa. Haina uhusiano wowote na kukupa wewe wokovu, maana damu ya Yesu Kristo, jambo pekee ilokupasa kufanya ni kusema tu nenda ukabatizwe, na haingembidi Yesu kufa. Ilikuwa mauti kuleta uzima daima. Kwa sababu tunaishi tu kwa mauti, kitu chochote kinaweza kuishi tu kwa mauti. Tunaishi kwa vitu vilivyokufa. Tunapovila kila siku, unapokula kitu fulani hakina budi kufa kusudi upate kuishi kimwili. Vema, unasema mimi sili nyama. Vema, sijali unakula nini wewe, kitu fulani kilikufa. Hiyo ni kweli. Ukila kiazi kilikufa, ukila sukuma wiki zilikufa, ukila mkate ngano ilikufa, mahindi yalikufa. Chochote kile
namna fulani ya uhai hufa, kwa maana unaishi tu kwa kitu kilichokufa. Halafu basi, kama huna budi kuishi kwa kawaida kwa kitu kilichokufa, ni zaidi sana jinsi gani ilihitaji kitu kilichokufa upate kuishi milele. Kristo alikufa kusudi mwanadamu apate kuishi tena, na hilo pekee ndilo lenye uzima, kuwa katika Kristo. Sasa haya matendo ya nje, nasi tunamwona ndugu Makini ambaye ni mhudumu wa Kimethodisti aliyewekewa mikono, ambaye ameona nuru ya Injili yote. Tunamwamini ndugu mzuri sana mwenye familia nzuri, naye amekuja kwetu, naye anajaribu kushikamanisha kundi moja ndogo pamoja huko hayo, pamoja na ndugu na dada Dauch na hao ndugu wengine huko, nasi tunafurahia kuwa naye hapa. Nasi tunaamini kwamba yeye ni mtu aliyeitwa na Mungu. Kwa hiyo kama tulivyowafanyia ndugu Jimmy Sink, ndugu Graham Snelling, ndugu Junior Jackson, ndugu Willard Grace, kwa kila mtu tuliyemtuma kutoka hapa, tunawaleta mbele ya kusanyiko hili tukitoa ushuhuda huu. Kama vile mlivyosikia, tunawekea mikono kwamba tunaamini ya kwamba wameitwa na Mungu na kulipa jambo hilo kibali chetu, na kuomba baraka za Mungu ziambatane nao. Ukiona kitu tofauti ndani nje ya Biblia, kama ukikipata, kitakuwa nje ya Biblia. Hivyo ndivyo walivyofanya jambo hilo, hasa katika wakati wa Biblia. Ilikuwa ni kuwawekea mikono. Katika kuwaweka, waliwekea mikono mashemasi na kuwaweka kanisani. Kila kitu kilikuwa ni kwa kuwekea mikono, si kutia sahihi lundo fulani la makaratasi na kujiunga na kanuni fulani ya imani ama kitu kama hicho. Walimwekea mikono na kumwachilia katika Roho Mtakatifu, wakamwacha aende. Amina. Mungu akamwongoza jinsi anavyotaka. Hivyo tu. Hivyo ndivyo tunavyoamini katika kufanya jambo hilo. Ndugu Makini, tuna furaha usiku wa leo kukuona ukija jinsi ulivyokuja, na jambo unalojaribu kufanya kutimiza jambo fulani kwa ajili ya Kristo. Wala hatutengi kanisa lolote, mfuasi yeyote wa kanisa lolote la Kimethodisti, Kibatisti, Presbiteri, Kikatoliki, yeyote yule. Tunaamini ya kwamba Roho wa Mungu humshughulikia mtu binafsi, na katika kila kanisa kuna Wakristo kokote katika ulimwengu mzima wa kanisa kama unavyoitwa leo. Ninaamini kuna Wamethodisti, Wabatisti, Wapresbiteri, Waluteri wanaompenda Mungu, na jambo pekee wanalolijua juu yake, wanaishi karibu sana wawezavyo, karibu sana wajuavyo kuishi, ama walivyofundishwa kuishi. Watu wengine wanafikiri yote wanayopaswa kufanya ni kuandika tu jina lao katika kitabu na kujiunga na kanisa. Hivyo tu ndivyo inavyopasa kufanya. Mama yangu alikuwa mfuasi wa kanisa fulani, baba yangu alikuwa mfuasi wa kanisa fulani. Vema, hilo unaona, hilo tu ndilo wanalojua kufanya. Lakini Yesu alimwambia huyu kiongozi wa Wayahudi asubuhi ya leo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi hata kuona ufalme wa Mungu. Haidhuru wewe ni mfuasi wa kanisa lipi. Naye alisema, akazungumza juu ya kuzaliwa upya. Alisema, ati mimi mzee kuingia katika tumbo la mama yangu na kadhalika nizaliwe tena? Akasema, wewe ni mwalimu katika Israeli, wala hujui mambo haya? Angalia jinsi kanisa la ulimwengu linavyounda madhehebu na kupotoka mpaka linakuwa ni kundi la
ni kundi tu la kanuni za imani. Hizo ni nadharia zilizobuniwa na wanadamu, zikaingizwa katika mambo ya kiroho, na mambo ya kiroho yatajitenga nazo yenyewe kila wakati. Wewe, kama msemo wa kale usemavyo, huwezi kuchanganya mafuta na maji, hayatachangamana kamwe. Hivyo tu, hakuna kitu pale kitakavyochanganyikana. Na hivyo ndivyo ilivyo sasa. Tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu huwaita watu, Roho Mtakatifu huwateua watu. Haidhuru tungeweza kuweka mikono juu ya ndugu makini ama mhudumu mwingine yeyote yule, saa baada ya saa, siku nzima, na kumpa makaratasi marefu ambayo angeweza kutia sahihi nadhiri za kanuni za imani, hilo halitamfanyia kitu chochote. Lakini hebu Roho Mtakatifu na amguze mara moja, imekwisha. Hilo la tosha. Hakuna mtu anayepaswa kumwambia jambo lingine lolote. Huyo ametoweka. Unaona, imekwisha. Alafu basi, jambo pekee tunaloweza kufanya ni kufanya ushirika, ya kwamba tunamtambua ndugu yetu yuko katika nafasi hiyo. Mungu na akubariki ndugu Makini. Utakuja hapa mbele kwa muda kidogo tu. Ndugu Neville, ndugu Collins, wahudumu, kama mngetaka kusimama hapa karibu, tungefurahi mkija hapa kwa dakika moja. Kama mtakuja, tafadhali na mwelekee kwenye kusanyiko. Ndugu Makini, moja kwa moja namna hii hapa. Ni wangapi wanaomjua ndugu Makini? Wamekutana naye hapa? Ni wangapi wanaamini kwamba ni mcha Mungu? Inua mkono wako. Bila shaka tuna furaha usiku huu ndugu Makini, tunaposimama kando yako hapa, karibu nawe, pamoja na kusanyiko hili, kujua ya kwamba umekubali ushirika wa mahubiri ya Injili yote, ya kwamba umeamua kwa neema ya Mungu kushikilia bendera ya Biblia. Haidhuru chochote kitasema nini kuihusu hiyo, utadumisha msimamo wako juu ya neno la milele la Mungu. Alafu haidhuru ni madhehebu gani yanayojaribu kuliweka kando, wewe utasimama vile vile jinsi livyoandikwa, utadumu sawasawa nalo. Hivyo ndivyo tunavyoamini hapa, sivyo? Wote wanaliamini namna hiyo. Neema ya Mungu na iwe pamoja nanyi daima. Sasa omba ombi lako mwenyewe hivi kwamba Mungu atamkubali ndugu yetu, kwa kuwa nuru za jioni zinaangaza na jua linashuka upesi. Kuja kwa Kristo kumekaribia. Maombi yangu manyenyekevu ni kwamba Mungu atainamisha nafsi ya mvulana huyu kwa ubatizo wa Roho, na amtie mafuta, atoke aende huko nje na kuokoa makumi elfu ya nafsi kabla ya kule kuja kwake Bwana. Mungu anajua tunamhitaji katika huduma. Tunakutaka ujue ndugu Makini, kama kanisa hili na kundi hili la watu hapa, kanisa ni kundi la watu waliokusanyika pamoja bila madhehebu. Hilo halimfanyi mtu hata mmoja hapa. Haiwezekani, kwa sababu hati unakuja hapa ama kanisa lolote lile lingekufanya mfuasi wake. Kuna njia moja tu ya kuwa mshiriki wa mwili wa Kristo. Hiyo ni unazaliwa ndani yake kwa Roho Mtakatifu. Na tunaamini ndugu yetu amezaliwa katika mwili huu, ana mwito maishani mwake kuhubiri Injili. Sisi ni mashahidi wa jambo hili usiku wa leo, ya kwamba tuko nyuma yako pamoja na maombi yetu. Mungu akuongoze ndugu yangu.
Tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu wa mbinguni, linatia nguvu tu nafsi yangu ninapomwona mhudumu akija akitambua Injili yote, kwamba Kristo alisema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitashindwa. Ndipo tunaona wewe ulisema pia ulipomaliza kuandika kile kitabu, yeye atakayeongeza neno moja kwenye kitabu hiki ama kutoa chochote kwake, huyo ataondolewa sehemu yake kwenye kitabu cha uzima. Ndugu yetu Makini ameona jambo hili, na katika kundi la ndugu wa mahali alipokuwa akiabudia alileta kweli aliyoona katika maandiko. Hakuna mtu angaliweza kustahimili jambo hilo, lakini hata hivyo madhehebu hayangeweza kuvumilia jambo hilo. Kwa hiyo amechagua mwenyewe aidha kufuata yale mwanadamu amesema ama kile Mungu amesema. Mungu na nakushukuru kwa kumpa ujasiri wa kuchukua yale Mungu alisema, kwa maana Biblia ilisema, na neno la kila mwanadamu na liwe uongo na la Mungu liwe kweli. Naye ameamua kushikilia jambo hilo, na ili kuonyesha ushirika wetu pamoja naye ama kusimama pamoja naye katika majaribu yake, kufurahi pamoja naye katika ushindi wake, tuko hapa kama askari pamoja. Mimi pamoja na mchungaji wa kanisa hii tunamwekea mikono katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utambariki ndugu yetu, mfanye hai katika roho, mjaze na nguvu kuhubiri Injili, mpe ishara na maajabu zitakazofuata huduma yake. Najalia awe chombo katika mkono wako kilichowekwa wakfu kwako katika siku hizi za mwisho, kuokoa maelfu ya watu waliopotea wanaotangatanga gizani leo. Tujalie Bwana, hili ndilo ombi letu na imani yetu katika ndugu yetu, na matumaini yetu na imani yetu kwako, ya kwamba utajibu maombi yetu kwa ajili ya saa hii kuu yenye mahitaji katika huduma ya ndugu yetu. Katika jina la Yesu tunamtuma, amin. Mungu akubariki ndugu Makini, na neema ya Mungu na ikae nawe daima, na ikupe shauku ya kweli ya moyo. Mungu hawe pamoja nanyi. Huko ndiko kuwekwa kwenye huduma ninakojua kwa Biblia, mkono wa kulia wa ushirika. Wote wanaompa ndugu Makini mkono wa kulia wa ushirika katika kanisa hili, inua mkono wako. Maombi yetu, usaidizi wetu, na kukusaidia kusimama juu ya jambo ambalo ni neno la milele la Mungu, ambalo mbingu zote na nchi zitapita, bali lingali litakuwa linasimama, kwa sababu hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Neno lilisema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, na uhai ule ule uliokuweko katika tawi katika mzabibu unapiga katika mzabibu na kutoa uhai ule ule, pamoja na matunda yale yale, pamoja na kazi zile zile, pamoja na jambo lile lile. Ninajua ni kweli, kwa sababu nimeona likitimia. Amina na amina. Ninapenda ila njia nzuri ya kale ya Injili. Naam Bwana. Sasa huenda imekawia kidogo, inaelekea saa 3:30, lakini sasa tutafanya ibada ya ushirika. Sasa tunauita ushirika, lakini si ushirika
Ushirika ni kuongea, kuzungumza. Kuzungumza ni wakati tunaponyamaza na kuongea na Bwana, kuongea. Lakini sasa hii inaitwa meza ya Bwana. Sijui jinsi baadhi ya hawa watu wa kisasa ambao hawasemi chakula cha jioni tena na wanakiita chakula cha mchana, jinsi watakavyofanya sasa. Unaona? Aha, unaona? Naam Bwana, ni meza ya Bwana. Tunaamini tu Biblia jinsi inavyosema jambo hilo, nasi tunawatakeni mjue ya kwamba Mmethodisti, Mbatisti, Mpresbiteri, Muluteri, chochote ulicho, unaalikwa na ndugu pamoja nasi, kama umezaliwa na Roho wa Mungu, kusimama hapa kufanya ushirika pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba huu unawakilisha mwili wa Yesu Kristo uliovunjwa, na tunaamini ya kwamba Mkristo ana wajibu wa kula. Tunaamini ya kwamba mtu asiyeishi maisha mema, anayekuja na kula pasipo kuishi vizuri, anakula na kunywa hukumu yake binafsi kwa kutokupambanua mwili wa Bwana. Hiyo ndiyo sababu makanisa hayo yanayojiita Wakristo yalikutwa katika Biblia yamejaa majina ya makufuru. Naona kwa sababu kula ushirika na kutoka kwenda na kuishi maisha yoyote inaleta jiwe kubwa zaidi la kujikwaa kuliko mbaa zote zilizoko nchini kote. Unaona malaya barabarani, unajua yeye ni nani. Unaangalia jinsi anavyotenda na anavyovalia, unamjua. Lakini Mkristo hapasi kufanya jambo hilo. Kama ukiona mahali hapa chini panaposema ghala la kupakia divai, whisky na kadhalika, unajua hiyo ni nini. Hapo ndipo mahali hapo. Hilo ni sawa. Kucheza dansi, mpira, kadhalika, unajua hicho ni nini. Lakini unawatarajia watu mle ndani kuwa wanakunywa, wanacheza kamari, wanadanganya, wanaiba, chochote kile. Hicho ni kiota cha pepo wachafu. Lakini unapoona mahali panapokiri kuwa wana na mbindi za Mungu, unaingia mle, na jambo la kwanza unawaona wakikana maandiko yenyewe kabisa, kuwafikiana na kwa kuwa hayafikiani na kanuni zao za imani. Unawaona wakija kule ndani na kuzungumza juu ya kazi ya Mungu, kufanya jambo fulani na kuicheka. Huyo hapo yule mnafiki. Naam, hicho hapo ndicho kile kitu kiovu. Na kuwaona hao watu wakija na kufanya ushirika na kwenda moja kwa moja huko mitaani na kuishi kama tu wengine wao, hilo ndilo jiwe lililo kuu sana la kujikwaa. Hilo hapo nilihubiri hapa si muda mrefu uliopita, kuadhirika hukumuni. Huyo muuza pombe haramu hataadhirika atakaposikia hukumu yake ya kwenda jehanamu. Hataadhirika, wala mdanganyifu, wala mwizi. Lakini mwenye kuadhirika atakuwa ni yule anayedhania alikuwa mwenye haki. Huyo ndiye atakayeadhirika. Bila shaka kutakuwa na wengi wa hao. Tunajua jambo hilo, na Mungu na azirehemu nafsi zetu. Hili ni jambo lisiloweza kuchezewa. Majuma machache yaliyopita kulikuweko na mmoja hapa aliyeketi kati yetu akiwa mzima, ndugu mzuri, ndugu Taylor. Yuko utukufuni usiku wa leo. Aliondoka katika muda wa dakika moja, na sasa tunajua ya kwamba siku moja tutaondoka. Kwa hiyo sasa, huu ni wakati
wa kuishi maisha mema. Huu ndio wakati. Basi mnakumbuka somo la asubuhi ya leo? Sifa hizi hazina budi kuwemo kabla hata lile jiwe la kufunika halijaja juu yake. Lo, waweza upige makelele, waweza uimbe, waweza unene kwa lugha na ucheze dansi. Hilo halina uhusiano wowote na jambo hilo mpaka mambo haya yamethibitishwa kimaandiko na kutiwa muhuri ndani yako. Roho Mtakatifu anakutia muhuri kama mtu binafsi, ndipo wewe ni mwana na binti. Tumewasikia watu wakinena kwa lugha ambao hawakuwa na Roho Mtakatifu. Mnajua jambo hilo. Nimewasikia wachawi wakinena kwa lugha, waganga wa kienyeji wakinena kwa lugha na kunywa damu kutoka kwenye fufu la kichwa cha mwanadamu na kumwita Ibilisi. Naam Bwana. Kwa hiyo wewe, hilo si. Nimeona wachawi, walozi, nikaona wakati penzili ilipowekwa chini na ikikimbia huku na huku kwenye bomba la moshi na kunyoa na kukata nywele na kuandika katika lugha zisizojulikana, na jamaa fulani amesimama pale wakati ikiandika tu huku na kuandika na kusema yale hasa iliyokuwa ikisema. Sasa unajua huyo si Mungu, nawe unajua mambo hayo yote. Kwa hiyo kunena kwa lugha hakumaanishi wewe ni wa Mungu. Kufanya miujiza hakuthibitishi wewe ni wa Mungu. Ni lile jambo, matunda ya Roho, yanayothibitisha ya kwamba wewe undani ya Mungu. Unapoona hayo maisha yametiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Mungu tujalie, hebu hao wawe ni sisi. Kama tumetenda dhambi, Baba mkuu wa mbinguni, na utusamehe. Nitasoma baadhi ya maandiko yale Yesu aliyosema nasi kwa Roho. Sasa nitasoma kutoka mlango wa 11 wa Wakorintho wa kwanza, na nitaanza kwenye kifungu cha 23. Kwa maana nalipokea kwa Bwana. Ninazungumza sasa kama Paulo anavyozungumza. Mimi nimepokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye aliposhukuru akaumega, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliovunjwa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi pia baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajabu. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kwa hivyo mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa isivyostahili hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili wa Bwana. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo, tunarudiwa na Bwana, isiye ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula. Mngojeane mtu akiwa ana njaa, na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia ni japo itayatengeneza. Ningetaka kusema hivi juu ya ushirika. Sasa huo ndio kikwazo kikuu sababu ambayo leo kanisa Katoliki na kanisa la Kiprotestanti hayawezi kuungana. Ni kuhusu jambo hili. Katoliki huchukua kama misa, naye
anatumainia kwa matendo fulani mema na ya kisheria ambayo ametenda, na kwa kutimiza agizo hili ya kwamba atasamehewa dhambi zake. Protestanti anauchukua kwa shukrani ya kwamba dhambi zake zimesamehewa kwa kuwa ametii amri. Sasa ule mkate, Mkatoliki husema ya kwamba ni mwili kabisa, na hili ndilo andiko wanalotumia katika kutoka katika Wakorintho hapa, Wakorintho wa kwanza 11. Kasema, Yesu alisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Mprotestanti anasema unawakilisha ule mwili. Mkatoliki anasema ni mwili, na kwamba kasisi amepewa uwezo wa Mungu wa kugeuza ule mkate mwembamba kuwa mwili halisi wa Kristo. Sasa kama ukiangalia, mwili wa Yesu haukuwa umetolewa wakati aliposema huu ni mwili wangu. Yeye alivunja mkate na kusema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Mwili wake ulikuwa bado haujavunjwa. Kwa hiyo maandiko ya wenyewe, kitu cha wenyewe wanachotumia kinapasisha hukumu juu ya fundisho lao. Unaona, Yesu alichukua mkate akaumega na kuwapa wao, kasema, huu ni mwili wangu, twaeni mle. Naye huyu hapa amesimama hapa katika mwili wake, haukuwa kamwe umevunjwa mbali. Hata hivyo, maandiko hayatasema uongo, yatajiweka dhahiri daima. Kwa hiyo tunaamini jambo hilo, nasi tunaamini ya kwamba tunapokutanika, yeye alisema ngojeaneni. Kwa neno lingine, ngojeaneni ninyi kwa ninyi. Neno ngojea linamaanisha kusubiri. Ngojeaneni ninyi kwa ninyi. Sasa kama ilivyokuwa desturi yetu, tunalichukua andiko hilo hivi ya kwamba tunapofanya jambo hili, ya kwamba tunainamisha vichwa vyetu tu, na kusanyiko linatuombea sisi wachungaji. Sisi wachungaji tunaliombea kusanyiko letu. Hivyo ndivyo tunavyongojeana kwa kuhudumiana kwa kuomba. Unaomba, Mungu msamehe mchungaji wangu kama kuna jambo lolote maishani mwake ambalo wao wamefanya, wasamehe kwa jambo hilo. Wasamehe hakumaanisha kufanya jambo hilo. Nasi tunarudi moja kwa moja, wachungaji, tukiliombea kusanyiko letu. Mungu, hili ndilo kundi ndogo ulilotupa kulichunga. Kama kuna jambo lolote mbaya maishani mwao, liondoe Baba wao. Kwa hiyo sisi sote tunaweza kusimama pamoja hapa, pande zote, kushiriki faragani, tukijua ya kwamba tunakuja hapa kutimiza agizo la Mungu na kufanya ushirika. Ninafikiri ni wakati mzuri sana wa ushirika. Hebu na tuombe sasa, tunapoinamisha vichwa vyetu. Tuombeeni polepole tunapowaombea. Baba, tunapofanya ushirika huu, kama tunavyouita ushirika, ni katika kukumbuka wewe. Na wakati mkate huu mdogo mwembamba uliopigwa utakapoguza ndimi zetu na kuingia katika kinywa chetu, jalia tutambue ya kwamba yeye alichubuliwa na kupondwa, akaruliwa kwa ajili ya dhambi zetu, na lile pazia lililoficha tusimone, sasa yeye yumo ndani yetu, Roho Mtakatifu. Na wakati tunapopokea divai, jalia tutambue ya kwamba ulikuwa kwa kupigwa kwake kwamba tumeponywa, kwa damu yake
tunaokolewa uzima uliokuwa katika damu. Sasa Baba, tukusanye pamoja kwa ajili ya wakati huu wenye uchaji, ukitusamehe dhambi zetu, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Ninaamini sasa ya kwamba wazee mmoja wao atakuja hapa mbele, ya kwamba ninaamini ya kwamba kwa kawaida hiyo ilikuwa ni kazi ya ndugu Taylor pia, sivyo? Kuja mbele kuwaalika kwenye ushirika. Sijui ni nani angepachukua mahali hapo. Ndugu Tony, unaweza kufanya hivyo. Ndugu Zebo hapa atakuja mbele na kuongoza safu kwa safu. Tunaposonga mbele tukifanya ushirika, tunarudi kwenye viti vyetu. Je, unajua ya kwamba ushirika una uponyaji wa kiungu ndani yake? Wakati Waisraeli katika mfano walipofanya ushirika na kutembea kwa miguu miaka 40, na wakati walipotoka jangwani, hapakuwepo na hata mmoja aliyekuwa mnyonge kati yao, watu 2.5 milioni. Kuna nguvu za uponyaji katika ushirika. Kila mtu anakaribishwa sasa, na dada yetu kama atakuja kwenye piano apige wimbo huu, damu imebubujika, ni ya Emanueli, wakioshwa wenye taka, usafi wa kweli. Dhambi zenu na zisamehewe, enyi watoto. Naomba neema ya Mungu daima iwe pamoja nanyi tunapokuwa katika safari hii. Naomba sote tukutane kwenye ng'ambo ya pili tukiwa wenye furaha na vijana tena. Amin. Ninaposhika usiku wa leo, kijisinia hiki kidogo hapa ni mkate unaowakilisha mwili wa Bwana wetu uliofanywa mkate mgumu kwa mikono ya Mkristo, na sasa unakuja kwetu kama ishara ya mwili wa Bwana uliovunjwa. Na tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa mbinguni, upatanisho huu wa dhamani, dhabihu hii uliotoa kwa ajili yetu, tunaona katika mkate huu kuteseka na kuruliwa kwa mwili wako. Lo, kunaifanya mioyo yetu iugue sana Bwana, iliye machozi katika unyenyekevu, wakati tunapofikiri ya kwamba Mungu angefanyika mwili kusudi apate kujidarua vipande vipande, kufanya upatanisho, kutimiza haki inayotakiwa. Alafu basi kwa neema, bila ya chochote hata kidogo, tunaalikwa akuja. Jinsi tunavyo kushukuru wewe Baba. Utakase mkate huu sasa kwa kusudi lake lilokusudiwa na sababu yake na mtu yeyote atakayeula. Jalia wewe na uzima, jalia wawe na uzima wa milele ukiishi ndani yao. Naomba wasiangamie kamwe, bali waishi milele pamoja na Mungu. Wape afya na nguvu kwa ajili ya safari. Tunaomba katika jina la Yesu, amin. Biblia ilisema, vivyo hivyo akakitwaa kikombe, na baada ya kula akisema, hii ni damu ya agano jipya, kila mwinywapo maitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ninashika mikononi mwangu tunda la mzabibu, linawakilisha damu ya Bwana Yesu. Imesemwa na wengi ya kwamba hawezi kunywa divai ya kawaida kwa sababu eti ilikuwa ni pombe, ya kwamba ilikuwa ni kinywaji, na ati hawapaswi kunywa divai, wanakunywa juisi ya zabibu. Sababu ya sisi kunywa divai ni kwa sababu Biblia ilisema divai
Fasiri zote zinanena ni divai. Sababu nyingine, jinsi divai inavyozidi kukaa ndivyo inavyozidi kuwa bora zaidi na yenye nguvu zaidi. Juisi ya zabibu huchachuka baada ya masaa machache. Damu ya Yesu Kristo huwa tamu zaidi na bora zaidi jinsi miaka inavyopita. Haichachuki wala haiharibiki. Baba yetu wa mbinguni, nimeshika kijisinia hiki usiku wa leo, damu ya mizabibu inayowakilisha damu ya Yesu Kristo. Na sasa katika jambo hili, mapigo yake tuliponywa, katika damu yake tuliokolewa. Na mshairi alisema, Bwana, tangu damu yako kunisavi kale, nimeimba sifa zako, taimba milele. Baba Mungu, hiyo ndiyo hoja yetu usiku wa leo. Pendo la Mungu lilokwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu itakaze divai hii, Bwana, kwa kazi iliyokusudiwa. Na tunapoinywa tukumbuke inawakilisha yale mateso pale Kalvari, wakati ile miiba mikatili ya dhihaka ilipochoma uso wake mpaka ikaitoboa ngozi na damu ikatoka. Wakati mjeledi wa adhabu wenye vikanda 9 vyenye vifundo vya risasi nchani ulipomchoraza sehemu za mgongoni mpaka mbavu zake zikatokeza. Misumari ya Kirumi ilipigiliwa kwenye miguu yake na mikono yake, na mkuki ukachoma na kutoboa moyo wake. Huo ulikuwa ni upendo kwetu sisi tusiyostahili. Kwa aibu tunainama, Bwana, kwamba ilimgharimu mwana wa Mungu gharama kama hiyo kutukomboa. Halafu jinsi katika roho zetu tunainua sifa zetu kwako, ya kwamba wewe utupe neema ya kuja na matumaini. Ulisema, mtu awaye yote aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima milele, nami nitamfufua tena katika siku ya mwisho. Liwezeje kushindwa wakati lipotoka kwenye midomo kama hiyo? Tutafufuka tena. Kwa hiyo Baba, siku wa leo tunaposimama hapa wenye afya tujuavyo sisi, na kwa neema yako tuna nguvu na wenye afya na tuna akili timamu, tunakuja kushiriki hii kuonyesha wewe tunaamini katika mauti, kuzikwa na kufuka kwa Bwana wetu. Tunamkubali kama Mwokozi wetu, tunamwamini kama Mungu na mfalme wetu. Itakase divai hii sasa kwa kusudi lake lililokusudiwa, na kila mtu anayenywa jalia wapokee neema ya kiungu, Roho Mtakatifu, afya njema na nguvu kumtumikia Mungu maishani mwao mote, katika jina la Yesu Kristo, amin. Katika somo la maandiko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 tunasoma kuanzia kifungu cha 2 cha mlango wa 13. Baada ya chakula cha jioni, naye Ibilisi sasa amekwisha kumtia Juda Iskarioti mwana wa Simoni moyo wa kumsaliti Yesu, hali akijua Baba amempa vyote mikononi mwake, ya kuwa yeye alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Anaondoka chakulani, kaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli. Anaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na
kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo juaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyavyo wewe hujui, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Mmekuwa safi, lakini si nyote, kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kutwaa vazi lake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu wenu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Ninafikiri hicho ni mojawapo cha vifungu vizuri sana. Nimewapa kielelezo kwamba mtende kama nilivyowatendea. Tunapaswa kufanya hivyo sisi kwa sisi kwa ukumbusho hivi. Imekuwa ni mazoea ya kanisa la kundi hili la watu waliokusanyika tangu tulipoanza na kabla maskani hii haijapata kujengwa. Wakati tulipokuwa bado tuko katika mikutano ya maombi ya vijijini, tulizoea kutawadhana miguu. Dada zetu huingia katika chumba kimoja huko nyuma, ndugu zetu wanaingia kwenye chumba cha mkono wa kulia, nasi tunatawadhana miguu. Enyi wageni, kama mko pamoja nasi usiku wa leo, tunafurahia tu kuwa nanyi kushiriki katika maagizo haya ya Mungu. Huenda nikaeleza kama nilivyosema muda mchache uliopita, jambo ambalo Mungu alituachia kufanya: ubatizo kwa maji, agizo moja, ushirika. Na kumbukeni, hayo ni mawili tu. Mungu hukamilishwa katika utatu. Kutawadhana miguu ndiko kwa tatu. Naona nasi tunakumbuka jambo hilo miaka kadha baadaye. Hata katika Biblia watu wengine wanajaribu kusema si jambo la lazima. Bila shaka simaanishi kusema ya kwamba miguu ya watu inapaswa kuoshwa. Si hilo, labda hata yao haikuhitaji kuoshwa pia, lakini lilikuwa ni tendo la unyenyekevu, ni tendo la kufanya lililo muhimu tu kama ubatizo wa maji, kwa sababu yeye amesema hapa ya kwamba nimewapa mfano kwamba mnapaswa kufanya hivyo ninyi kwa ninyi, kama nilivyowatendea mimi. Nasi tunaona ya kwamba mjane hangeingizwa miongoni mwa watu isipokuwa alikuwa amewapa wageni nyumba ya kulala na kuosha miguu ya watakatifu, tukionyesha kwamba sisi ni wanyenyekevu, hivi kwamba kama kuna chochote tunachotaka kuwa ni katika kujinyenyekeza. Nawe daima una furaha unapotoka kwenye mambo haya kuyatenda. Ni agizo lililobarikiwa la ibada ambayo tunadhimisha hapa kanisani. Na sasa nataka kutangaza sasa ya kwamba usiku wa Jumapili ijayo
tutakuweko na ibada hapa. Mara tu nilipoingia, nilipigiwa simu, watu wanakuja kuombewa kutoka huko mbali Toronto, Canada. Watakuwa hapa Jumapili ijayo usiku, na kuwekwa wakfu kwa kanisa la ndugu LG Hoover liko kwenye ubao wa matangazo. Jumapili ijayo kwenye saa 5 huko Elizabethtown, Kentucky. Kisha tutarudi hapa kwenye lile lifuatalo usiku wa Jumapili hii nyingine ijayo, na kisha tutaenda huko Shreveport kutoka hapa. Nasi tuna furaha kuwa pamoja nanyi nyote siku nzima na nyakati ambazo sisi, wakati kama mko hapa karibu mjini, popote karibu, njoni. Tunataka kukutanika na kukusanyika pamoja. Tunataka kuketi chini ya mafundisho ya ndugu yetu hapa, ndugu Neville, na kushiriki katika mambo yaliyo ya Mungu anapoyapata kutoka kwa Mungu. Yeye huyatoa na tunataka kujifunza kutoka kwa Mungu. Na tunapoona ile siku ikaribia, hatuna budi kukusanyika pamoja. Mara nyingi hatuna budi kupenda ndani ya mioyo yetu kuja kanisani. Kama hatulipendi kanisa, kumpenda Mungu, kukusanyika pamoja, kile tunachoita kanisa ni kukusanyika kuabudu. Naona kama tunampenda Kristo, tunaabudu tena. Wazia juu ya mtu kusema anampenda mkewe, na kama hakuwa amemwona kwa muda mrefu, apite hapo karibu na kusema vema, nitamwona wakati mwingine. Unaona, hampendi. Ama mke akisema anampenda mmewe, ama wazazi wakisema wanampenda mtoto wao, vema, inaonyesha. Unaona, nami nafikiri kujieleza kwetu kwamba tunapaswa kuwa na shauku sana ya kuabudu mahali popote, kumwabudu Bwana tunapokutanika pamoja, au kumwabudu yeye, kumwabudu nyumbani, kumwabudu tunapoendesha magari yetu, popote tulipo, tumwabudu Bwana. Kuomba tu. Biblia ilisema, na kila kitu chenye pumzi na kimsifu Bwana. Kisha akasema, msifuni Bwana hata kama una pumzi yoyote. Hata hivyo msifu Bwana. Unaona, msifu kila kitu kilicho na pumzi kimsifu Bwana. Na halafu msifuni Bwana. Nafikiri Zaburi 100, Zaburi ya 100. Sasa Bwana awabariki. Na tunapoimba sasa tena, ndugu wataingia kwenye chumba hiki na akina dada kwenye chumba kile kwa ajili ya kutoadhana miguu. Tunaposimama sasa tupate kupumukana. Nanyi ambao hamna budi kuondoka, mbona mtaruhusiwa kuondoka katika dakika moja. Lakini basi tutawaalika kwa furaha kwenye ibada yoyote tulionayo. Njoni nasi tutajaribu kuwatendea vizuri sana tujuavyo, kuongoza nafsi zenu kwenye mguu wa Yesu Kristo. Sasa geukeni na kupeana mikono kila mmoja. Sasa tunapoinamisha vichwa vyetu kwa unyenyekevu, tunamuuliza ndugu makini hapa kuturuhusu tupumukane kwa maombi, na mara baadaye ninyi ambao hamna budi kuondoka, mnaweza kuondoka. Wengine watakusanyika vyumbani. Mungu awabariki ndugu makini.